Nilianza kufanya hii kazi ya CHV tangu miaka tano iliyopita. Kama community health volunteer, hiyo ni kumaanisha ni volunteer mwenye naingia huko mashinani vijijini, naenda kuscreen watu na wafundisha watu kama kujitolea. Kwa mwezi naweza ona watu kama 300 hivi na 50. CHV akikuja kwangu huaga ananisaidia, kwa sababu wakati mwingine nimeamuka na sikia saa zingine ni kichwa. Sasa saa zingine huaga nakuja wanapima, wanaona ni nini shida, kama pengine hiyo pressure iko juu ama ni hiyo diabetes. Na anashughulika huko mashinani, tunaitwa daktari wa vijiji. So kama community health volunteer, sisi tunajifunia na spice cause wametotoa pale chini, wametuinua.